ili kupambana na mwovu tunatumia sala, neno la Mungu na mambo mengine, ibada za kanisa. Sasa tumechagua sala ya rozari sio kwa sababu zingine hazifai, lakini pia kwa kuheshimu thamani yake. Tuna ushahidi mbalimbali wa kikanisa kuhusu utendaji kazi wa sala ya rozari. Nadhani nyote ni mashahidi. Tukifikiria pale Bikira Maria alipowatokea wale watoto wa Fatima na kuwapa maelekezo ya kusali rozari. Aliwapa maagizo kadhaa na faida yake ni